Onyi. Yaani wacha nikwambie. Naona hii kuchari yenye ndio kununua nyama hapo. Kuendange kila siku ukienda kununua nyama. Unanunua hapo. Na mjenga vizuri. Hii nyama iko na mafuta. Nikwambia unaona hii mwaka? Kila siku. Monday, Tuesday, Wednesday na kununulia nyama. Hata utaona unaona kwenye hata hujanona. Sijanona bado. Ila kunaona utaona. Kuna siku nilikuwa najiuliza nilikuwa nimeona nini kwako, lakini vile nimeona nyama, nimechua ni nini niliona kwako. Nilikuwa nimeona nyama. Mimi ndio kujenga sana Kerubo. Wewe ndio kupenda sana mrembo wangu. Yaani namna nakuangalianga, mimi yake nakwenda vizuri sana kile. Salad ulikuwa umeniambia hauna nini. Salad ya nini? Si kupika nyama. Wewe nani? Hebu acha niingie. Ni uko na mtu huko. Kuna ng'ombe. Hakuna ng'ombe huko. Nyama yenyewe nilinunua tupike ndio huyu umekuja kupika na msichana mwingine. Point. Usini point. Malizane mambo yenu. Wewe sikuja kwa nyumba yangu anza kuniambia eti nyama yenyewe nilinunua. Nani alinunua nyama? Ni wewe ama ni yeye? Jeje story. Ngoja kwanza. Wacha nimalizane na hii story. Ni nani alinunua nyama? Mwanamke ndiye wapi? Sijui. Huko uchi sio? Malizane. Huko uchi sio? Nani nenda? Hey! Ngoja ajilia. Hapana. Siwezi itikia ukule nyama yenye nimenunua na mwanamke mwingine. Kulikitaka. Kulikitaka. What?